Naam, karibu tena mtazamaji, tusonge mbele. Wagombea huru kwenye chaguzi ndogo za mwezi wa Novemba wapo na hadi Jumatano wiki hii kuwasilisha majina na nembo ambazo watatumia katika karatasi za kupigia kura kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Kulingana na ratiba ya IEBC, fomu zilizoagizwa zinapaswa kuwasilishwa kwa njia ya kielektroniki na kwa karatasi rasmi kwa ofisi za IEBC katika jengo la Anniversary hapa Nairobi. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Chris Dhairu anavyoarifu, tayari vyama vingi vya kisiasa vimeafikiana kuhusu watakaopeperusha bendera za vyama vyao katika chaguzi ndogo mnamo Novemba 27 mwaka huu. Chini ya saa 24 zijazo, wagombea huru ambao wanawania viti mbalimbali kwenye chaguzi ndogo za mwezi wa Novemba wanatarajiwa kupatana na maafisa wa tume ya IEBC katika jumba la Anniversary ili kuwasilisha stakabadhi zao zenye majina rasmi na nembo yao kabla ya uchaguzi huo. Kulingana na tume hiyo, wagombea huru lazima wajiuzulu kutoka chama cha kisiasa chochote angalau miezi mitatu kabla ya tarehe ya uchaguzi mdogo. Pia wanatakiwa kupata kibali kutoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa ikiwa thibitisho wa kujiuzulu kwao. Uteuzi na usajili wa wagombea wakiwemo wale wanaofadhiliwa na vyama vya siasa utafanyika tarehe 9 na tarehe 10 mwezi ujao. Migogoro inayotokea kutokana na uteuzi itashughulikiwa na kamati ya kutatua migogoro ya IEBC kati ya tarehe 8 na tarehe 17 mwezi ujao. Ijapokuwa vyama vingi vya siasa tayari vimekata kauli ni nani ambaye atapeperusha bendera yao katika chaguzi hizo ndogo, bado kuna maeneo bunge mengine ambayo itabidi vyama hivyo kuandaa kura ya mchujo. Kwa mfano, katika kaunti ya Baringo, chama cha UDA tayari kimewavutia zaidi ya wagombea 10 ambao wanakimezea mate kiti cha useneta kaunti hiyo ya Baringo baada ya kifo cha William Cheptumo. Katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, upande wa serikali na ule upinzani unatarajiwa kupimana nguvu za kisiasa na haswa katika eneo la Mlima Kenya, huku chama cha DP kikiwa na Newton Kariuki, chama cha UDA mgombea wake akiwa Leo Modhende na chama cha Kazi kikiwa na Daniel Mbui. Chaguzi hizi ndogo zinatarajiwa kuwasaidia wanasiasa na haswa vyama vikuu nchini kujua umaarufu wao wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Vilevile zitasaidia wapiga kura na wenyeji wa maeneo hayo ambao wamekuwa bila wawakilishi katika bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti kwa miezi kadhaa sasa kupata uwakilishi. Eneo bunge la Banisa likiwa eneo ambalo limekuwa bila mbunge kwa takriban miaka 2 na miezi 6 baada ya kifo cha mbunge wao Kulo Hassan mwaka 2023. Chris Dhairu, KTN, Nairobi.